Akizindua warsha maalumu iliyopewa jina la Koti Jeupe kwa wanafunzi wa taaluma ya afya katika Chuo cha Afya Zanzibar School of Health visiwani Zanzibar, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na mratibu sekta ya huduma ya jamii, afisi ya Rais Ikulu, Ibrahim Kabole, anatoa tafsiri halisi ya kuanzisha utaratibu wa Koti Jeupe kwa wanafunzi wanaojifunza taaluma hii. Kwa tafsiri, koti nyeupe ni vazi ambalo linasimamia heshima, linasimamia taaluma, linasimamia huruma, lakini linasimamia uweledi katika swala zima la kutoa huduma kwa wagonjwa wetu sisi kama madaktari. Pamoja na mambo mengine, Daktari Kabole anawasisitiza wanafunzi wanaojiunga na fani ya afya watambue umuhimu wa kuendelea kujifunza, huku wakitambua upo umuhimu mkubwa kwa maisha ya watu licha ya changamoto wanazozipitia wakati wa kujifunza. Pia kuwapa moyo vijana wetu kwamba safari ya kusoma si safari ya siku moja, ina changamoto lakini pia ina maeneo ambayo ya kufaidika nayo. Baadhi ya walimu wa chuo cha Zanzibar School of Health wanaelezea umuhimu wa kuanzishwa hafla hiyo. Kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuongea na kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika department na katika chuo pia kwa ujumla, ambao tunawapa dhima rasmi ya kuvalishwa white coat, koti lao la hospitali jeupe, pamoja na kiapo cha wanafunzi na dedication ambao wataanzia kuanzia leo. Kwa hiyo wanafunzi tumewamotivate katika discipline na consistency ya kusoma, kwa sababu kwenye medicine lazima usome ndio ufanikiwe. Ni jambo jema kwa wanafunzi waliopata bahati ya kushiriki hapa, wakielezea hamasa ya kuvalishwa koti jeupe na nasaha walizopatiwa kuelekea kuanza kwa masomo yao. Sherehe ya leo nimejifunza vitu vingi, kwamba kuvalishwa koti sio koti tu, lakini koti lina maana kubwa: kulinda siri za mgonjwa, pia kuwa mwaminifu na mwadilifu katika sekta ya afya. Weka tayari wanafunzi wanaojiunga hapo kupata mwelekeo wa taaluma wanaotarajiwa kupatiwa. Mariam Said, Zan TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi. Zan TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.